Ukisema Songwe unasema Tunduma. Ukisema Tunduma unasema ni mji wenye watu wa aina zote. Yes. Wafanyabiashara wakubwa wapo, wadogo wapo, vibaka wapo, wanachama wa vyama vya upinzani wapo, na wanafanya biashara zisizo halali wapo. Hasa kuongoza watu wa namna hiyo, kudumisha imani katika mazingira kama hiyo, inahitaji hekima na busara hali ya juu sana. Na hii ndio nayo kwa kweli naomba nipongeze kwa yako ikiwezekana salamu hizi zikafika. Lakini hali kadhalika wakuu wa wilaya zote za mkoa hii ni watu jasiri kweli kweli, naomba tuwekee salamu. Lakini mheshimiwa mwenyekiti wa serikali yetu, mimi nizungumze changamoto kidogo za mji, lakini moja ni kupelekea shukrani kwa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shukrani kubwa na ambayo ukifika pengine ya kwanza kumpelekea katika halmashauri ya Momba ni kutuletea mradi wa upanuzi wa barabara katika lango kuu la Sade. Yes. Mheshimiwa mwenyekiti, umeona maroli toka umeingia kilomita zaidi ya 300 ulipoingia katika barabara ya kuja huko Songwe. Umeona maroli yote mengi madogo na makubwa yote yanaisha katika mji huu. Sasa yakishafika hapa wale watu wanakuwa wamechoka. Wakishafika hapa mwenye kupaki kushoto, mwenye kupaki kulia, mwenye kupaki katikati, inafika wakati njia zote zinakuwa zimefungwa. Na zikishafungwa bajaji, bodaboda, haisi hainakuwa hazipitiki. Lakini mama tu katika kilio akatusikia, akatutea fedha za kujenga kilomita 1.6 za kujenga njia 4 za kupanua lango kwa changamoto katika mji huu ni maji. Mji huu ni changamoto kubwa sana. Mji huu peke yake una watu zaidi ya 1.5. Na jiografia hapa Utatengo iko chini sana. Kudiri mitima kazi kubwa sana. Tuna mradi wetu mkubwa wa Momba ambao utatumia zaidi ya bilioni 119. Tulisha saini mkataba na tukasema ujenzi ungeanza haraka iwezekanavyo, lakini mradi huu bado haujaanza. Naomba utakapomnong'oneza kwamba wananchi wa mji wa Tunduma ambao zaidi ya 100,000 na kitu, mji ambao unachangia pato kubwa la fedha za taifa kutokana na biashara wanakosa mali. Hii naomba kama mwisho. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi ni mwanaume na silika zote za kiume. Nimeona umetuletea hawa dada zetu hawa Magade, kuletea ndugu yangu Bogohe, Catherine. Yaani sisi tungependa kuchanganya ndevu. Mimi kama mwenyekiti ili kuwavutia, naomba mkurugenzi wa mji tuwapatie viwanja pamoja na mwenyekiti waje wajenge huku. Watuwapigie hizi ndevu hizi. Unaona mbegu za uchapakazi, mbegu za ujasiri, na zenye moyo wa upendo. Nasema haya nimetalia ili msikachukia, lakini kweli nimeona ili waikumbuke Songwe, waikumbuke halmashauri ya mji wa Tunduma. Sina budi kutamka mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwamba watafutiwe viwanja, nafasi nzuri, waje wajenge maghorofa, wajenge mapake, waje wajenge mahoteli mazuri. Hiyo siku moja tutakuja kuona zawadi ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake Tanzania. Mwisho kabisa, Mama Chatanda, wewe kwako mimi na msafara wangu wa Chama cha Mapinduzi tumejifunza mambo mawili. Penye ukweli unasema ukweli na unasifia. Penye baya useme utasemekesha, unasema pale pale, unakemea. Na hii inauma lakini ni tiba. Kidogo Chama cha Mapinduzi.